السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، وننسي وخيري وجمالف غمجوني سميه أو كناتي كنمنا رتاري مبابي Gamjuni samihi I retari ya vira au kana siwa nadamu wakati mrujuwa haa kana mna retari. Kejabi diri retari dejanga sina retari ya 20 minuti za kamil au 25 minuti za kamil. Ibidi randise 19h juisti heure de Paris. Sha dejanga sina 19h27 ya wezo 27 minuti za kamil za retari. Isa irejei kabati tabu nga mwono ya fish nga yandamu. Onanyasi wa YouTube deja abasa ngayendao YouTube imanika izimira YouTube mwono katikati ziye video YouTube tikati ziye video fuye telefoni tizimi tikondi tena nipate deuxième fois ili wajopari saye kiswa en direct wanduka unga umala honi waparise kiswa zinu bale unga bolada soltipia ayuzwa wananyasi wa liyo YouTube deja isangendao deja isayandisa henda alhamdulillah wa imaliku bnu dinar Woyaka harimo ule vina mvinyo na uchafu na ufisidifu ya hunde mna mwana mtiti woy. Handi sohunguza tra ya mna mwana jahafu. Truaza ya mwana hafu. Basi mna mwana ula woya hafa. Hadupa rofati. Mali kumbina hababasa mjorejei zembi na kanizu. Mjorejei uchafu na kanu. Mrejei lebange. Hano mvinyo hata. Ima siku yaya. Hano mvinyo hata. Basi huya mvinyo hila. Eza jirinda zili mufundi. Watoku fumishile kiswano. Rujo wa shilizi habari za akabila na habila. Basi wa mfinyo ila halala. Halewe hasiwa. Haono tabiri. La ilaha illa Allah. Mwishibu watoku fu. Haono tabiri. Waindu la mlevi ya kuvura bangi ya kauna mfinyo ya kufanya zina ya kawawano. Ya kaula riba ya kaula haramu ya kauthulumu. Haono tabiri. Ye tabiri haonoje. Haono lejuju livuze ilo. Palange tabiri. Taunrefu. Asuona usingizi. Haono ye kiyama ija. Ikamura ono tabiri ya ye kiyama. Walangu ambilo tubia. Damnyezi mungo unikesha nsi utubia. Utijorate ujola hasara. Eshele kangabu mru ya weaparo na tabiri ya ye kiyama. Ya tijoja handisa. Bofu tionwe kiyama. Emanabu honi kwa avertisma. Reza utubia. Bamungo unike bahati. Mungu haunikesha nsi. Mungu huanzo haunikuwa wakatu weza utubia. Weza utubia. Ustagafiru urenti zembi. Sino zahe mungu unike bahati ya utubia mungu unike chansi ya utubia eka kututaha yuwa mfera hao eka mra ono revu ya kiyama ija haono ja ya wiyo hambilo ka mungu wanzo mungu asuhu venza haonika mna nrongo ili utubie ili ustagafiru uweze ujane tauba uhamnyezi mungu basi ui maliku ibnu dinar haono ya kiyama ija hotabirin haono le jujulivu ziva Haono le trombeta livuzilwa. Haono kiyama ija. Haono direct wanrandi sotolo kwa makaburini. Malangi harme tabiri. Maliku bin dinar. Haono nduwa ni sotolo kwa makaburini. Wanruwa bali wahenda bango ni kiyama. Haono le juwa ni zubu hambwani. Le juwa ngi lokali. Wajoto. Wahari. Haono le fijo bango ni kiyama. Tre. Difisele bango ni kiyama. Haono zudu wangi zunziro. Haono wanadam haono mro wa jahannama balange tabirin haono mro mulumhali haono mro haono fijo balange tabirin haono wandu wandi soparo mzima babangoni kiyama fulani nzo harimwe jujima ya ha fulani nzo harimwe jujima ya ha fulani nzo harimwe jujima ya ha andisona zi khabari zila baada bala haishia le zina la hae hapao bala maliku bidange tabirin Mwambia reheni mre unatabiri ya wone kiyama ukaija unrongo za kiyama Vala mnyezi mgungu wanzo haka hunika alama uka tubia Bati hunika ima hano umuri na wenesha saba haya utubia Kumuhanzo weza utubia ufanya njema uhunre mwiso mwema utujuhunra mwiso mwui Ya mnyezi mgungu wanzo haunike alama hakuonesa kiyama ili utubi ya kakuta tubia Ya wanzujua we mru hindi na ukamgu wa sahau nike bahati ya honesoka. Abasa wakatotubi ya uja. Wakatostaghfiru uja. Engo lindu hindi tena. Besa urejo hamu. Ule maliku bnu dinar. Haishia sauti ya hae haoneha. Haishia haparwa yei. Ya malika bnu dinar. Halumma ila la ard. Nzo wende ugharimwa ye jijima ea hao. Hatengelea. Hotengela huso narumwa jijima haononyo haa.
lenge horme tabira mshiendo yakotsongeza ye mundu wo yatubia rende hewali hotsengela harme jugement hake hotabirin haononyo serpa ye serpa lenge onku ye mhimilia harme e jugement ye mhimilia harme ye balance ye mhimilia o mahala nzu ya jugewo ye serpa nyoha cobra gole yihimi ibwe hala nganzo yimreleze nganzo yimle harme jugement Ganzo yimle, ikupra ilangyo nkunganzo yimle, isaha yimle direct. Wala malika binu dinar harambiyo. Harambiyo tabiri tujuru, harambiyo. Harambiyo nguchawo, nguchawo. Harambiyo, harambiyo, hawono mahala waloba hano wajua. Hamaba hano wachawo. Harambiyo nganzo yende. Enda parisa husuni hula ngabu ngama ya mro. Inna lillahi wa inna ilahi rajun. Hadungwa ninyo hanku, nguchawo, enda parisa ngama ya mro. Wala malika binra utabirini. Nguono. Nguchawo. Nsijifuriza harimu mro unu tijiuwa. Tisaha na jifuriza harimu mro unu na jangamiza. Usubuti. Na nibirenzi nro jintawo. Hakupe kote nro harambiyo nguchawo. Yenyo haye mdungu tena. Harambiyo, harambiyo. Enda parisa mdu mduhazi. Haparisa mdu mduhazi. Mdu mduhazi. Mtu vie. Vie. Mtu feblu. Ya kanti. Hamwambia, bumze, nisaidie. Ya mze ulamba, sijuanza ni usaidie, nifanye. Angalodi ngodi hundu batzi dungwa ninyoha na serpa nganzo yenle. Ulamba mze wola hajusa hangalaye nyoha. Hamwambia, sijuanza ni usaidie, shantina ushinda. Ulamba mze, ngumambia ula malaku dinari. Lohatabiri, sijuotahani usaidie, menyoha hiyo, itihule, shantina kushinda ni usaidie, shangamina hamu ni usaidie. Je a besoin de toi ou de tes aides. Comme il a besoin de vous aider, nous allons chercher. Sinon, je suis dans les gabilles, nous allons. Sinon, subuti nous allons nous aider. Mais ça, on continue mon voyage. Et mes voilà, on dit. Mais ça, on vire en zéro voyage. On l'a mal écouté, harambi, on s'en a goûté. Mais la pire, on a tabiri, on a goûté qui a. On a zéro goûté qui a. Ha, on est siwa. Nous avons tous les hommes voyage tout bien. Y a rien de hawali. Ha, vire en zéro voyage, harambi. Harambi, harambi, harambi. On est mal. Après, mes voilà, c'est ne côté à ça. Vous me dites, et vous êtes dans le Après ça, nous allons gouliller. Nous allons gourer ma tsoise. Gouliller. On l'a mal écamé. C'est où rendez? Bangam tabi, comment tu chines dans la roussaïdia? Je suis mal au cœur. Gam tabi, comment tu chines dans la roussaïdia? De la misère, comment bien deux fois? Ben, on a monté une roussaïdia. Comment vous kish? Comment on vous aide? N'ayons rien. J'ai problème. N'tina zinvo. N'tina sansi ushinda ni wane nenyo hala funga mtabiro tujuanza ni usaidie ni mahala wanda wanga mtuhudunga ni mahala ule mwanzo ni usaidisha mtu ushinda na gabile nyo mtu subuti na gabile serpa ni mahala mtu subuti alafu wola malika mdinar haishia wanaziwana walilao haishia wanaziwana watiti walilao wola malika darambiyo hatsengela pala wanaziwana walilao wanaziwana wasilia wasilila hatsengele mwanzo atuweza jirinti subhanona malika mdinar Oya uno ishona zwana walilao ashangaya kubalange harume tabiri hagotsengela bwa haparisa wanaziwana ngwalilao wanaziwana ngwambawo yafama ya fatima adriki abak adriki abak yema wanaziwana watiti wa hafa watiti wafahum bani mwatazahao ngabwakana emwa 2 mwa 3 mwa gabwafa wakana 2 ans 3 zaka wanaziwana watiti wa hafu kwa tina madhani Alafungwa yangu ngwa ngwa shemeza ngwa ndingwambia emna mwana mzima ya Fatima ngwambia ule mna mwana mtiti wala wewe mwana pora Fatima wewe mwana pora Fatima adriki abak besa udiriki mbaba mbaba kwa dungwa ninyoha mbaba kwa jugement gionziro mbaba kwa dungwa ye jugement gionziro ye mahakama ngwa madroba ngoni kiyama hadungwa besa wala malika bila ngwa rumwe tabiri hado jusema tu aparse mna mwana aye wala mna mwana mtiti ya hafa hatroaza wala mna mwana mtiti wa haye ya faha troaza ya mkazale dina na Fatima afumtiti ola malik na shangai ba Fatima wende mwana hangu na zaya na tuporo za yeto tindawe ye mwana mba na dami bumbaba hamba tsijiri wani mkaso bana ye mutamba nga mjuweza ajiri na mwana mtiti wambo kana mjuweza ajiri bumbaba uono tiparo ya bangu ni kiyama ya gaso bangu ni kiyama ola mba bangu lezo ye mwana rumwe tabiri ye kiyama ija le jujuli vuzilo riroho makaburini rejo bangu ni kiyama wafungwa juje wawo le juwangi lokali vanu tidungwa gabo nyoha ya ndunga gabo mze wanzo ansaidi ya katushinda ya lafu yes ni umwana ha umwana ha ye mwana mba bumba nga mjuweza ajiri nga mjuweza ajiri bumbaba nga mjuo ye uliza ajiri ndi ye mwana mba bumba Yenyo hayo ya udunga. Ya hundi madhambi ya huwafanya duniani. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya madhambi huwafanya gaumenshi.
alafu wale madhambi yodo huwa yodo huwa yodo huwa alafu yodo njeza alafu ya saya huwa nga unyoha mkuu kubra ngeo mkuu alafu ndia ya hudunga ubangu ni kiyama yodo madhambi ya haho wayafanya ya jia uhimilia ubangu ni kiyama ya madhambi ya haho huyawono ushangaya ya rende hanyoha nganzo ya huangamize ya wande madhambi waka utimba duniani izondeze kufuru waka ufanya duniani ya wande mahasu waka ufanya duniani ya madhambi ya huya tsongeza yende nyoha hiyo nyoha ya udunga hiyo ya wande madhambi ya hao izonde zambi waka ufanya duniani alafunde za udunga ya mwula imani kwa narangu mbiye mwana kwa tabiri ya mze huo jwindo ya mze huo izondeze njema za hao wafanya duniani izondeze njema za hao wafanya duniani alafunde njema ngezo babititi ze swala waswali ngezo babititi zetu muwafunga ngizomba betiti ima wanyudho wakahishilia ngizomba betiti ya Kurani wasoma ngizomba betiti ze sadaka watuwa ngizomba betiti alafu ya madhambi nga umenji alafu ya mzewa wa mwana wanzwa kusaidi ya utushinda izondeze njima zao nga zanzozi kusaidi shaka tusubuti katushinda za gabili zendi ngizo zinji zendi wafanya ngizo zinji alafu katushinda za usove hini mala wahenda mkoto paraze mze uo izondeze njima wafanya Sende so sola wa swali, yende tumu wa funga, yende sodaka, shaka ufanya mabititi. Sende mazamu kizu wabititi, ufanya mabititi, ze swala ngizu wabititi. Kujaka uti njeza ze suna, ye sodaka uto wa mabititi, ujuka kwenjeza sodaka zinji zinji. Alafu sende mazamu kizu wabititi, alafu de mana katusu mutiza gabili ye nyoha, oke okay, nyoha yonde madhami, alafu nga umenji ya ugabili, kabuza ya murengi. Alafu de mana, ula mbabamba, yee, shawirindu mwana hau. Haba, vano bombaba, bombaba, ngoni hadise na mnestu ya swelio. Vanu, mimi mwanao, mende na tsongeza, watu kanga weharumu hatuari. Vanu mahala niliyobu mbaba, ngamwe jumo tsomba dua, ranzosi kuna hafa ni mbanao, ngamwe jumo tsomba dua, nyezi mguna jailie mbaba hangu, ya nizaya, ya kanafuraha, ya juanzaya, ya nilele, ya nione, ya nshie na miduniani hafuraha na raha, na jana hafa hatuwa za mahamishashi, mbaba hangu kajawa hiya wanela the hangu. Kajawa hiya anuone furahamu. Mimi njawa hina yeshimi na mbaba hangu naona. Gami uchumotomba mgu kaya ropi. Jela mbaba mgu ya tubie. Jela mbaba mgu ya stagafir. Jela mbaba mgu ya rejei wa mgu juu. Jela mbaba mgu ya rente mfinyo. Jela mbaba mgu ya doswani. Jela mbaba mgu ya fenjao. Jela mbaba mgu ya rente ze dhuluma. Jela mbaba mgu ya kemurumimu. Gami uchumotomba mnyezi mgu ya jeli uka. Woya nzilili ya we duniani na tuwe yeshimi na we. Yatijeha nzilili ya we ntua kiyama. Yati jehan zilili ya wentu wa kiyama. Hauka mbaba yika kwende mrona wantina huwona tena bumbaba. Yika kwendo harumwe jehan na mantina huwona tena. Wona tushinda na yeshimi na we na wende wanzaya. Hufu, tifu na kabula. Hayuzo, jokariti yeshimi na bumbaba. Huwone ladha ya mwani. Shakuja kusudiwa. Vangura nzo siku na hafa. Na mjumotomba mnyezi mungu. Ya Allah. Mbaba hangu mjela tubie. Jile mbaba hangu ya nzedini. Jile mbaba hangu wa doishila ze darasa. Jile mbaba hangu wa doishila mawaindho. Jile mbaba hangu wa dotuwa ze swadaka. Jile mbaba hangu ya kemrumwema. Yishele njeni mwone ntuwa kiyama. Njeni kemina embe woni. Shatende mroni tiha. Ntizilili wae dunia. Ntiziloe akhira. Yonde maana nsungu mba ze duo. Yonde maana ruona uze kabari zinubu mbaba. Mbaba hamu zise mwana. Tujuru ngu harimu ila tabiri. Ula mwana tujuru ngu harimu ila tabiri. Ula malika brudina na muzisa. Yeso lisiyo hindi ni mwana. Inifanye. Wala mna mwana hamsomeye aya ilo harimwa suratul hadithi. Wala mna mwana hasomeye mbaba hae ye aya ilio harimwa suratul hadithi. Hamba bomba. Mbaba hingu shungar mwe tabiri. Bomba. Naam. Kala Allah. Nyezi mkungu hambiyo bombaba. Nyezi mkungu ambu. Nguambiyo huwa isilamu. Nguambiyo wanadamu. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق من يزمكم قوام بوهر من القرآن ألم يأن Je, wakati kaujaja, jeje, rasa wakati kawaja, lilathina amanu, wanruwamba wa aminimu nyezi mungu na mtumi, wakati wa utubi ya raha kaujaja,
O wakati wa imani ya unjio rohoni raha kaujaja. O wakati wa udunge dini raha kaujaja. Alam yani lilathina amanu antakshaa kulubuhum lithikrilla. O wakati zeroho zabidi zingenye kei raha kaujaja. Wakati zeroho zabidi zikene khushulu raha kaujaja. O wakati wa tubia raha kaujaja. O wakati wa staghfiru kaujaja. O wakati wa rejo hamgu kaujaja. Basi wala mnamoto hasumeya imbaba heho tabirini ya aya. Alam yani lilathina amanu أن تخشع قلوبهم لذكر الله إيه وكاتيكو جاجا وهو أنروا أمين مغنى متومي وورجيو خميزي مغو ورنسي ينفينيو ورنسي لبانجي ورنسي هوكاليا ورنسي هوديا وانرو ورنسي زمالي وزرمي هرمو جنفنا في صديفو وزرمي هرمو صدقة وزرمي هرمو سيدي دين وسيدي وطبي wasaidie wanruadin, wasaidie misihir, wasaidie ze madrasa, waswali, wafunge, wasome. Yo raho wakati kojaja, basi moto ulam na mwana hamsome ya mbaba haye aya. Ulam mbaba halamuha direct. Mbaba ulamuha halamuha ne aya. Ulamuha ya juhe, la wala hanu mfinyo hata holala. Wala ulam rubandi, maliko mbidinor, haka mrubandi, mfinyo, bange, na dhuluma, na ulariba, na ulamaliza wangu, na dhuluma. Basi hula muha, hala muha, ne ahimi, ahimi ne ayayla. Alam ya ani lilathina amanu antakusha akulubuhum lithikrila. Direct, hojua. Hajua. Ndaregi machi, hakosui hanyo. Hakosui hanyo, hatuwe mfinyo. Hatuwe mfinyo ilu hanyoanyi. Ndanju mshanani. Hayeli. Hayeli. Hanchiyo mshanani. Hayeli. Hatsengila mahali, haregi machi. Atawaza. Atawaza. Haji prepare. Arengi nkunji mahi afaya. Haji balenda kumsigiri na rumu ya alfajiri. Haji bali ya ula maliku mbudina ya kujula rumu ufisina uchafu. Haji balenda msirini. Na sanji ya msirini. Aparisa wandu nguanzo wa swali ya alfajiri. Wandu wandiso kimu. Na sata nruwa jo kimu. Hanja kumsirina rumu mrondo. Na sata jo fungi swala. Ye imam uswalizo. Hata jo sume fatiha. Ye aya ye fundi ya kuswaliza na ila aya uwiyo uwiyo emwana ya msome ya harumu ya tabiri alam ya nililazina amanu antaka kulubuhum li zikrillah alam ya nililazina amanu تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق لا إله إلا الله يفندي وسواليزو حتو صوما يأيا ويو ويو جي وأمين مغنى متومة وكاتي وطوبية وكاتي وستغفر وكاتي ورجو همغرا حكو جاجا ولا مالك ابن دينار هرم لله سوالان yezililo zimshindi lejili mshindi hazililo zimshindi hashemeza la ya Allah wakati uja ya Allah ana ya Allah wakati uja ya Allah wakati uja ya Allah tubtu ilaika ya Allah ula maliku bila hashemeza ndisa tirejei uhaho mungu mine mruma haho titubia ya Allah tirejei uhaho ya Allah wakati uja ya Allah wakati utubia uja wakati urejei uhaho uja la ilaha illa Allah malik ibn dinar zililo zilenge fejo aniso lila fejo harmi sola yeso ila ilahu hisa malik ibn dinar ranzilo usikunu malik ibn dinar harengeze malizahai aniso saidi ya mamaskin aniso saidi ya wala ya wadhulum aniso saidi ya zendongo njema aniso rejeza aniso abuda mnyezi mungu dumisirini takuwa, ibada, handi sonjia na umbra kamrumdu hazi. Handi sonjo harumi mafundi ne maulamai. Ye kanto harumi ze darasa za hao. Kabati darasa gimbirao. Haina mahala walo darasa. Ukonte ishilea. Fundi fulani nguto darasa. Henda kanzi. Handi sobila harumi misihiri. Ye kanto harumi ze darasa. Neze tafsiri. Neze hadithi za mtume. Ne harumi ibada. Na ushilia darasa. Na urumi ya zimungu. Halungu ibada na ibada na ibada na ibada. Hende hata wasuli daraja. Hahezi wazeda raja he inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Inna awliya
والله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون hahezwa zidaraja za hema wali wa Mwenyezi Mungu enda tandisone si wanrongoho za mjuza enda tandisone si wanrongo za majab enda tahadotubisi si wanrongo ya bo ilham ya utubisi si wanrongo hazamba zaka joko jiribotasi enda tadone si wanrongo zijirio enda tadotubisi si wadoni Mwenyezi Mungu enda hata akamba rongo zitoka ujiri enda daraja ya hamba rongo zoto jiri direct harendika wali wa Mwenyezi Mungu harendika mwanzani wa Mwenyezi Mungu harendika ami ya Mwenyezi Mungu harendika fundi wa dine hadi soto wa darasa harendika wali harendika fundi hadi soto somesa ya dunia hadi soto wa zedarasa wandu wa shangaya ye ilmu inu pia haikundu sanga wa msomo unu haikundu sanga wa imri atubia jana wa imri atubia juzi asarendika wali asarendika alim asarendika fundi harajibu Mungu juu hauka Mwenyezi Mungu yende mwenyu samihesho mtahai watukufu iliri tijolata wakato harweki swa ya malika bnu dinar iliri jonjia wa harimwa yeki swa yahe mwana wa Adamu wa mbwa kabila na habila eshele ye zeminwiti zitu johenda baka tina ngasina dakika nchash ngarjunjia tihalema na basa ugarimwa ye kiswa ya vili ikaundura ya ndisa ugarimwa zejet prive numero 1, 2, 3, 4 rendeo ngasu harima za khabari za mbaba hatu Adamu na leo ngasu harima za khabari za huwana waili wa mbaba hatu Adamu ye mwana wa mbwa kabila na habila enamne kawo kabila hawe mwana hae emwananya habila yonde kiswa vili rjoka unjia rahane jainjia nyezi mguna jailie haida mrika wakashi ye kiswa inu yimtushe ye roho ya hae hachomba mnyezi mngu ijailie uka rangulewa inu ye kiswa inu gejutso ngeza ya tubi ya rejeba mngu juu ya stagafiru ya rejeba mngu juu ya juka mnyezi mngu katinazi mshinda ya juka mnyezi mngu de mnyo samihe madhambi haina ye kiswa ya mtushe gudo juwa ya tapu harimweje em ya tapu kana mkuna jelio wanabawo. Nyesi mkuna jelio wanabawo. Ike ye kiswainu iwatushe. Ye kiswainu iwanjia. Ye kiswainu iwatushe. Iwanjia murohoni. Haina mrikawo ye kiswa. Ya ye tauba. Iraifumbu wa enamna Malik ibn Dinar. Ya kautubia. Ike ye kiswainu iwutushe roho ya hao. Ike kiswainu iwunjia horohoni. Iwutia kuruaji. Ya uka kweli Mwenyezi Mungu katinazi mshindawa. Kweli Mwenyezi Mungu ndiye mwenye usamihi. Utijitinze tomaya. Ya uke madhambi ya kako mguka na usamihi. La utizambe. Uka haruka unamvinyo. Haruka uvura bange. Haruka uvaha wazi. Haruka indaja. Uka huku na usamihi. Lwa la. Ike kiswainu iwutia kuruaji. Ike kiswainu iwutia furaha. Ya uka wilureja yuka Mwenyezi Mungu. Ya aya hiyo. Isai hutushe. Alam ya anililadhina amanu. Anta tashaa qulubuhum li dhikrillah huwa katika ujaja nadam ya amba amini Mungu na mtume ya rejeibu Mungu juu ikandi zongo wa mboka shebu Mwenyezi Mungu wakati uja kurinike bahati ne chance ngareje uga hoju ngareje iritubie basi mwanadamu kujujua yatapo harimwa ye GM rekablu rekaro je rekajon rinjio harimwa ye kiswa ya bili ya he mwana wa Adamu wa mbwa kabila na habila haunjio harimwa ye kiswa yobwa tukufu Gamchorenga 2 minutes bas nijibu le suala lisikitisha de choix le suala normal wandwa uzisa le suala uzisa normal uzisa hafuraha uzisa harhonjema shamimi na uzisiwa mimi ni jua au zero wa hezenrongo le suala lintoa matos le suala lintoa matos le suala lintabishero sino uzisa le suala uzisa mguna wa bariki Hawkawa uzisa handongo njema. Wawuzisa wawo outziro wa heze nrongo. Mimi ni jo outziro sitabia. Ya we mru tuju outziro wa heze nrongo kujona mati kujona sempli. Shami ni jo outziro tizintabi shiro. Tiro hamato. Zabarindi. Hawkana zaka. Inu yunikiwa owandru watona wandru. Owandru wahisa wandru. Zaka rmusila. Mtumeka renge zaka. Mtume Muhammad sallama yeka renge zaka. Mtume dene famia ukwa renge zaka, ukwa renge sadaka. Yeka watamani ya bayi nukado, uwasaidi mtume urenga. Yeka mtunga minakado, tiutamani mtume urenga kado. Sha sadaka mtume karenge. Dene famia ukwa renge zaka na sadaka. Zabarindi, auka zaka inuhansiwa uwandu marenzi. Marenzi, mrutina mtu. Mruyahisa mtu. Mrutina mba mtu. Mrutina mru wa karibu. Mrutina mba mru kumsaidia.
alafunga ritoze zakari wanike uundembendu wale. Ritowe zakari wanike ilo uundembendu nsoa indi wale. Iliri wanikeze zakaza hatu uundembendu. Alafu. Aib. Yo aib. Mwanamshi. Horenge zaka hunike mwanamma. Aib. Mwanamma hoti mroni kwa zaka. Aib. Sela hoti. Horenge zaka hunike mwanamshwa. Aib. Sela hoti. Mwanamshwa hoka jastahiki ya nikwa zaka. Jastahiki. Al-Ghansa wuhaja hasili muharende ha sahaba wa mtume. Akana mwana mahamba sohr. Mwana mahaka na mapesa na maduka. Mapesa. Haba mwana mshongu nzo. Hanyisaze malika mnikane fungule zima. Senka tukursa. Haba mwana mshongu. Enda buwe maisha. Enda buwe mbahazi. Bansi na valo erikami mwana mshme. Gamina male mwana mshongu ngo lalo na nzaya. Ya wansi na valo eri. Uhamungu nsi na valo eri. Ukahuwa na damu nsina valuera. Dunia nsina valuera. Akhira nsina valuera. Renge matia heze mali. Umwana mshwa hangu. Ubuwebeza haziwa. Umwana mshwa henda renge ze mali. Habu wa hazi. Ze mali zanga miyazi njashonga. Zimenge. Swakhir kajade kuruaji hamba we mlatsa mali. Kajabe we mlatsa mali. Kajabe we mwangamiza mali. Swakhir hamparaba mzo. Bainu dunia. Ibiashara keja hufai. Nga watu failu wane biashara. Urengeze malufa nge biashara keja ufai. Nzona nyisi zimaleza ni bakia. Ye mati urenge ubue hazi nroachi. Sha utifanye biashara ila. Utifanye biashara ila. Buwe nroachi ba inu keja ufai. Walimu tuafanya hazi ketu ufai. Buwe nroachi tena. Wala khansa uhende habuwa hazi nroachi. Keja ufai ye mapisa ya hisa. Fini. Khansa uhesha zirabazisa. Sokhir haishi yardam para troisième fois harenge baba ya bakitsa na hangisa deuxième fois parti ya khansa inde dunia ide mona mago tsedo twani kane ba ho hur trene ide mona mago je suis ton frère rila da munzima ya khansa rila mbanzima ya khansa rivirinzia nzima ya khansa Riviri bahalu wazima ya khansa. Riviri wazima ya khansa. Rilada munzima ya khansa. Besho tiba kishana enero mje partaje ya khansa. Tsaudo nunke zaka bu khansa. Wetsi mrumi minjo unika zaka bu khansa. Wemruna wabidini husaidiye. Wemruna wabidini anyisa izoloni izolule nile. Wetsi marenzi ukani hunike zaka buhansa. Wetsi marenzi nga wena mwana maho. Mine mwana maho. Sakhir. Mitsi mru njo hunike zaka. Oka wetsi marenzi. Zaka yu mru nika mru marenzi utina mru. Zaka mru nika mru marenzi utina mru. Wakaribu uhule. Yudi kwa zaka. Wewe bidini usaidie. Shati zaka wewe buhansa. Watukufu masala yao ya ni waswili wa uzisa haroho njema shamimi nijua huo udziro demana ya mtu wa matozi mimi nijua huo ehatoria hayo demana ni mjibuo nililao demana nililao mjuni samihi uka sesetro. C'est trop. Il y a un jour où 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 il y a 2000 euros par mois. 2000 euros par mois. Il y a un maluka. Maluka, même. Il y a magari. Il y a un jour où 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 Arenguto zaka ya nike mwela mshuwae. Kudiku mwela mshuwa zaka. Wetsi mdo nikuwa zaka na we. Wetsi demu rabidu nike mwela mshuwa zaka. We bidi usaidie mwela mshuwawe maisha hae. Bidi usaidie mwela mshuwawe maisha hae. Wetsi mdo umnika zaka. Mwela mshuwa wetsi marenti. Na wenga unge na wenge na we.
ngena wewewe bora mushahotsi marents utupersana na shengwa ondro utupersana shengwa ondro wanawa shengwa pariso ngwa ondro bao utupersana shengwa ondro ngona mali kuna majumba ngwa libwa ngwa tushe 2000 euro 3000 euro ngwa tushe ngwa unandwa ume ngwa lao na magari na fito wanauma haungwa kreveo wanauma haungwa kreveo wanauma haungwa tsuda bendu ala ukazi wanyo juka bati kwa tsuda bendu ala wanauma haungwa tsuda bendu ala wanauma haungwa sufreo wanauma haungwa walao venro honzi yani wanauma haungwa walao diero honzi yani na balo wanasho haungwa wona wanasho haungwa wona dupa ingu endao wanasho haungwa endao Dubai Wala shangwa na Dubai, na container. Wanauma hawa trene, nguwa wawo senka yoronzi yadi. Alafu mwana mshungu jamba uka, ya mdo juwa nike mwana mangu zaka. Zaka? Mwana mao, marenzi. Mwana mao ngo juziso kakoto kakoto unike zaka ya senkero. Zaka ya senkero. Gouziso kengo jojo unike zake mwana mao ya senkero. Zaka ya senkero. Zaka ke jaka ziwa sayro. Okay, ilange niko mru marents, mru tina mru, zaka. Ilange niko mru tina mba mru, zaka. Ilange niko mru maskini siki utina mru, wakaribu na ule, zaka. Wewe nguambo kani nike mwana mangu zaka. Gwarengwa zaka nike mwana mao, senkero. Yamdo jantanga nye mino wana rifanye senkante, mwana mao kondi ya stahiki. Yake marentsi mtanga nye senkante, rumu mnike zaka, la. Imwana mako kastahiki utanga nye leda hono wana wame na mje mdiriki mjomba hanyo. Na mje risaidi ya mjomba hanyo bangi arumatapu. Na mje rikensi. Imwana mako ibidi utanga nye mrumaha me mrumaha nzo. Wana hangu meza mfana mje. Imwana mahangu ngusufre. Imwana mahangu ngusufre. Imwana mahangu tsimroni kwa zaka. Imwana mahangu tsimroni kwa zaka ya diro. Nengene mwana mshwahe nlo Kamil. Nengene mwana mshwahe ya Lolo. Ufanyo has. Nengene mwana mshwahe ya Zaya. No. Na mjeri resha wire mwana mahangu. Na mjeri resha wire mwana mshwahangu. Mwana mme. Nidupare mrumshaho. Uparo wana mkenzi. Na mjeri saidi mwana mshwahangu bangu sufre. Mwana mshwahangu kutabio. Katuna bendi hala. Mwana mshwahangu kutabio ngeharu maproblemu. Yende ya bidi, mkenzi mtuwalie mumsaidie, shati mro ni kwa zake mwana maa. Uti mro kanta ni kwa zaka. Mwana mshuwa uti mro ni kwa zaka. Wako mori. Zero hongi zombi zingi zoni ziro. Zero hozi menyeha. Haina mrungu tumba nafsi. Dero hoa hewa he. Kamati utuwalie mwananya. Kabatu fikiri lo mwananya, kabatu fikiri lo mwana mshwae, kabatu fikiri lo mwana maa, kabatu fikiri lo mrumshae, kabatu fikiri liyo. Ate mrumshe nga rumatabu ize fami, kabatu fikiri. Desho mzadzake mrumshe ngu sufre. Mzadze mrumshe katsuda bendu ya hala. Mzadze mrumshe katsuda bendu ya hala. Mrukatina haja para mrumshe kabu mrumshe hanzo. Mama hongu tabio. Mzadzake watse mrukani mnikezaka. Wee! Tusubutika mba wani kumzadzake mrumshe kwa zaka. Utimarenz, ya uzali mrumishengo mniko zaka. Ya uzali mrumishengo mniko zaka. Wewe, goni kumdata hii mrumishengo zaka. Goni kumbeba hii mrumishengo zaka. Utimarenz. Ya uzali mrumishengo mlola. Utimarenz. Goni kumbeba hii mrumishengo zaka. Mrumishengo zaka. Goni kumdata ukambua fuwe nrengeza kani kembeba hii mrumishengo. Nrengeza kani kembeba hii mrumishengo mniko zaka. Umarenzi, utimarenzi uzali mrumme. Umrumme, umrumaha, irisaidi mzadza hoje. Umrumaha, irifanya jirisaidi mzadza. Irifanya jirisaidi mbabao. Irifanya jirisaidi mzadza. Utimroni kwa zaka ya fero. Utimarenzi, bumkanabaraka. Watukufu wakiri. Mzuhanza mrepetele suana. Mjuni samihi. Iliri njeze khabari za kabila, isheleba za minuti ngizo nchashi. Mjuni samihi, njeze khabari za kabila, ukariba kisha na 10 minuti ngeza baki. Il reste 10 minutes rebakisha na 10 minutes na rangie ze khabari za kabila barebakisha na 10 minutes de zabaki watukufu. Ça veut dire mru marenzi
Je m'aurais chinzoual, ça veut dire mon marraine, ça veut dire c'est quelqu'un qui n'a pas de gens pour lui aider. M'tumarenzi, ça veut dire comme m'tumarenzi, ça veut dire m'tu alishwa, kasina m'tu. M'tumarenzi, ça veut dire m'tu alishwa. M'tu kasina m'tu wa karibu, kasina m'tu msaidia. Kasina baba, kasina mama, kasina m'tu. Womjamba m'rumarenzi, harantiwa. M'tumarenzi, m'tu alishwa. Kasina baba, wala mama, wala m'tu wa karibu na yulona hajanae. M'tatake m'rumushahi wa tsimru ya alishwa. Mdeuzalia baba mrumsho tsimro alishwa mwanamma hoti mro alishwa mwanamshwa hoti mro ni kwa zaka no zaka ni kama maskini onzianiho zaka tsaka mrufukara umnike zaka uzisa unike mafukara shuhaho hoti marenti na ungawe na we ngowe na we no watukufu wa khairu wa baraka karanjo za habari za kabila mtu unisamihe katika usingu yesu muna jeleka lesu ala ilo lisali mjianiho itwani sharangu leo bufundi zendongezo zinjia I'm just a friend. Ujabofumisa ndongezo menja kuzijua. Zendongezo menja kahelewa. Sifikiri yonrongo normali. Sifikiri ukabunga msaibi mwana mahangu zevero. No! Yonde damu ya hao. Wati mruwa. BDR ni kwa zaka. Womruwa kishmiwa. Umsaidie kiukweli na ubinadamu. Watukufu kabila harenge decision. Yahuwa emananya habila. Hasibabu ya mrumzade. Subhanallah. Nibikafa. Wanawashika mjumni samihi. Mala mianza nambie kweli. Ilfoho, pardone mwa. Mianza nambie kweli, mianza nike kleri. Wanawashika mjumni samihi. Ni watukufu, shanyi usabu, ni hangamiza weji. Wanashe, ni wangu watukufu mtukuzo, shanyi inye. Le fitna zero lo dunia ni mtume hamba. Le fitna langamize banu. Istarali ituandi samurumzadi. Mtume hamba, kajaranti fitna zero duniani. La tende ya mrumzadi. Kabati fitna tredui. Danse bamot plus kifa. Ilonde le fitna ziro. Mrungu joka preya uwe mru ya fe hasibabu ya mrumzadi. Severo se papa mzumzadi. Kwele mrabu. Fana mrabu. Mianza nambeza kwele. Kwa mjone sali wana shuangu kakati mwataken. Beyo ndefri. Mchumede hamba. Hamba ma taraktu fitna tan. Hamba njara nzi fitina. Adora ala rejali. Lijo uzuro wanadamu. Wanaume nina nisa latende ya o wanawashi. Fitna zero. Wanamushi wa imru mtukufu shalinu fitna tre dangere. Watukufu ya habari ngenda u watukufu. Na mkera ati mnisabi. Bangari nchao se habari. Zedakika ngizu nchashe nzijoleti. Kabila. Habilo alole mwanamushi. Ea zalwa na habila. Wafanya kuria. Le kuria. Ea honra habila. Le gonzi habila ya towa, le jusi wa lihezo hon bingu, wawono hemat, mwenyezi mga zamba, idhkarraba kurban, anamasatu lmaida, idhkarraba kurban, fatukubila mina hadihima, walam yutakabbalu mina lakar, kala, la kutulana. Kabila hamba, amjohu wabu habila. Kabila, amuhu, habila, goniwo, nife, kabati mga paroto waroho duniani. Mbaba hatu Adamu ndi mru wa mwando ya jahun dunia. Hajahari zayanga sihunu nga siwenji dunia. Nguni uwomi mwanani wanifu. Kabila kuranyama. Kala la akutula naka. Gamjohuru. Ima. Gamlolo mzade woi. Aunga mfu. Njara nse mzade. Nsambanga mirali. Habila mba. Itakila. Ramye zungu mwana mahabila. Bukabila ramungu. Kabila mba ishia. Gamipre. Zelana za mungu ziji. Jahanna mangami pre shanjaranzi mzade. Gani mlolo, gani mlolo. Yeruhangu ya mba ndaye ndaye. Habila mba, subhanallah. Subhanallah. Ya habi, ya kabil. Kazamba. Nga wipre unja mroni. Nga wipre ulaani wale mnye zimu. Shumuhimu hunda mzade. Ngololo mwana mshambila kuna jomlole. Mwana mshu hao. Tiva marie tasoya. Ngojolole mwana mshu hao. Wazalo wena yemba nzima wakatu nzima bu kabila. Kabila mba deja satirenge dekre. Tambi mzade ndaye ndaye. Habila. Mba tina ushindazi habarizo. Wadungana wambe wadu msafara.
mbaba hatu Adamu kati yao hande msafara wa hahe na rongo zahe ndazatu hawa kujikondro kwa dahoni mbaba hatu Adamu hende huli Kabila hambi ya Habila nzore nzatu randira ishiliani Habila makamastavu wede manama rasalo mbaba mzima ndate mzimu nzore ishiliani deba wadungana wende mahala kabata hata mdu mahala kabati hata mdu Kabila hamba ya Habila Ibala kushazono hambia, gojolola uola wazalwa nae. Mimi nlole uola nazalwa minae. Kukubala kutakubala, Habila banja kubala. Sina ujua nende kinyumene amri ya Mwenyezi Mungu. Sina ujua. Kabila imwanamisha wali mgujisu. Hambia imwananya Kabila. Basata ilaya. Eka kutusu mhono mbango ni uomi mwananyiko Habila. Hasibabu ya mwanamisha. Ni mwananyiko mbaba mtu mtu. Wanzo uniwe hakanga wanzo mwanamisha wali. Uniwe, unirole ndere. Ma ana bibasitu yade ile kile yakuta mimi sina ujusa omhono na mbenga mwana nawe inni akhafu allah minga mromnye zimungu ya qur'an ngene za wala kabi wala habila ngwa habila inni uridu mimi habila nga mwanzo antabu bi ithmi wa ithmika uroye madhambi yangu uroye na ya hao wende ujuo ikango joroye madhambi yao uroye na madhambi yangu wende ujuo watsina mbatabu itoka huyo watsi Ekangu uruwaye madhambi ya hao. Uruwaye ne madhambi ya hangu mimi. Unruwa liye jukumu. Uni uwe. Hasibabu ya mwanamshi. Uende ujuo. Mide mwananyuhu mbaba mtimu mtazimtimu. Inni uridu antabua bi ithmi wa ithmika. Shanganzo ujubwa Kabila. Ekangu unruwa liye jukumu. Uono kangu ni uwe mi mwananyuhu. Nife. Banti na mvu. Tina ushinda. Uoni uwe hasibabu ya mwanamshi. Uni uwe. Iluhu nda mwanamshi. Haya wende ujuu. Fatakuna mila sahabi nar. Gojunde wanju harumwe jahannama bu mwana makabila. Utijilati ze mesha kwa sababu ya mwanamshe. Mwanamshe ati wangamize. Mwanadamu fikiria. Utiturenga mwanamshe kumchako ito ni hata hukufurea. Nadiro. Linufiti nadiro. Wallahi, wallahi ya kiswa inungyo très important. Inungyo muhimu haina mriya partaje video inu wallahi. Très important. Wallahi nga watuba wadadzaha umbahi nga sabudi mrumushe. C'est vrai, c'est pas vrai. Wallahi. Wallahi. Nga wana umezi wako mori. Watuba wadadzaha umbahi nga sabudi mrumushe. Nga wasubutombi yu wadadzaha ukana. Weparaho dahoni hangungo jona tena. Sino poro umbahi nga. Zabari mtomba umbahi nga. Hukangu ndo dranje mrumusha hangu. Kutuni mtadzaha wana uzaya. Kutuni bamba yitu bimzadza wana uzaya. Hakimu mshu hamba utinibe. Mshu hamba utinibe bamba yitu bimzadza wana uzaya. Nefumuwa hombani hunu. Nefumuwa hombani hunu. Na uvitaba luna uzaya hatabu nazililo. Ya Allah. Mana mshu humtawe ituani. Izo kweli wa dimru mshu humnike haki. Izo kweli dimru mshu humanze. Demu mshaho mnikeze hake zae. Mrongo zendo. Shatundo kawira nso wa huzaya kutuwa baba hindu. Nguwa rongo zonai. Yewe. Basi Kabila. Sheleze minuti buwate kufu. Shele bariba kisha na 5 à 6 minutes. Riwone enamna Kabila. Yaka huwe mwananya Habila. Ngabo usekre swafu. Na sekre nziwo na hatore nziwo na mdiwo. Tre. Dir. Subhanallah ila azim. Subhanallah. Wola Kabila habulie mwananya Habila halala hasiwa Habila hamweleze mwananya peut-être ujo réfléchis peut-être ujo fikiria peut-être ujo jila ulia ya jirongoze yelewe Habila lalangu repose Kabila Mwenyezi Mungu eleza kwa Qur'an fatawat lahu nafsuhu qatla aqihi harenge dekre nero hone nafusi ya hahe Hakubali harenge fikra za kishetwani. Hakubali hajiti ya shonga. Hatia ye dekre katla aghi. Ya huwa emananya Habila.